mambo ya ODM. Mimi kutoka sasa, mimi nataka kusema wakati nimefanyia ODM, nimefanyia ODM zaidi ya maka 20. ODM Isiolo ni Galma. Hiyo mtu asikufiche. Na mimi siogopi kusema ODM Isiolo ni Galma. Mimi wakati Azimio mlikuwa tunafungua lodge mlikuja, mimi ni coordinator ya Azimio mliona. Ya pili mimi ndio chairman ya ODM Isiolo North Constituency. Hiyo inajulikana kama chairman ya ODM Isiolo Constituency. Hiyo ni mimi nilielektiwa najulikana. Mimi ndio naongeanga na baba Isiolo. ODM Isiolo ni mimi. Kwa hivyo ningeambia maofisho ya ODM, mimi nimehama. Sasa hizi mimi ni mtu ya UDA. Nimeingia kwa chama ya UDA, chama ya bottom up. Mimi ningeambia hawa waendeleshe na ODM, mali mimi nimefikisha, nimefikisha ODM. Waendeleshe na ODM. Waendeleshe, mimi nimeingia kwa UDA na tutakutana tu wakati itafika ya siasa, lakini kwa sasa mimi ni chama ya mtu ya chama ya UDA. ODM nilifanyia kazi, wananchi Isiolo wanajua. Isiolo ukiulize nani ndio ODM wanajua ni Galma. Hii wengine hivi nyangarikirika kidogo kidogo, hii kina Khadri, wengine ni mtu watchman ambaye usiku ni watchman anachunga mlango. Mchana ajui kitu inaendelea. Hao ni watu mimi niliweka kwa chama ya ODM. Kwa hivyo waendelee na mambo ya maandamano. Mimi mambo ya maandamano nimetoka ndani, mambo ya kubeba sufuria kwa kichwa nimetoka ndani, waendelee mambo ya server nimetoka ndani. Hii server sisi ndio tulikuwa nayo tukanyang'anywa tukiwa kwa serikali. Tuli server sasa, hii server tupata wapi? Server imeenda. Na wakati tulikuwa kwa serikali, kama tujapata hiyo sava, sahi ni opposition, tutapata sava. Hiyo sava mimi nikufanya atanikachukia chama ya ODM. Mzee, tutafadhali mimi naambia mzee, hii mambo ya sava imeisha. Ruto amekuwa rais. Sisi tulishindwa kuchukua wakati alikuwa deputy akiwa power ikiwa kwa mkono wetu system, tulishindwa kuchukua hiyo kitu. Na saa hizi imeenda. Mambo ya finance bill ambayo saa hizi chama yetu inasema inapinga. Sisi mimi nashangaa wananchi yetu wanalalamika nini? Mwananchi ile na kazi hawakui taxed, hata lipia yo house levy. Hii ni maskini, wale watu wanalipa yo house levy ni civil servant, ni watu wanakula mshahara. Kwa hivyo sidanganywe, wacha serikali fanya kazi, wacha watu wa serikali wakati hiyo pesa ya house levy. Sisi wananchi ambayo tunakaa kwa slums, tuna pesa, tunakaa chechelez kwa slums, wacha tukubali hiyo project, hiyo house niendelee. Kwa hivyo mimi kama mmoja ya UDA nimefurahia hiyo mambo ya levy, na naambia tu wananchi msikuwe na fitina, msidanganywe na wanasiasa ati mnaambua. Sisi hatukati mshahara, sisi hatuna mshahara. Wenye mshahara wakatwe. Thank you very much.